જરૂર છે Pastor, I'm coming.
Lakini. Karibu. Wale ambao wapendi. Lakini watazima. Nasia. Wako na hisia. Baki sifunga kubwa. Ambao vinawaongoza. Vinawaongoza. Sasa kwa hivi mimi hakuna mtu kama Mungu. Bora kuna mburi na sina mburi kwa dasima. Na yeye pima ni hishi hishura. Bora haja kufungulia mtu wako. Kwa hiyo katika kuishirira umbore wako. Amjaza kuomba. Unasema. Ah. Lakini kuna watu wengine. Wamefika katika kuingia kwa hiyo fasi. Wanataka kuingia mtu kichi. Na hawaombi. Macho yenda. Hawana connection spiritual. Ni sisi ya connection yenda. Ndio maana unafika fasi. Ndio mambo. Unafika fasi. Shika hano. Unamwona huyo Emma. Unamwona Emma. Unaona kikubogari. Kikubogari. Ili kuja tu kwa nani? Amazing how.
wanakuwa kujisikia wazi. Uzakui uba uguruse. Yes. Mambo yako. Ibinutiwa awe. Yanaambatana direct na mambo yako. Mihura ni ibinutiwi iwe. Mwituambia kama yote tutaomba kupata mwanamke. Tumuombe nani? Mungu. Mungu. Na hii Adamu wako. Akumuomba Mungu ndio alimpatie. Sababu mapenzi ya Mungu ni kutupatia wanawake wao wanatu. Fa. Sasa aye Mungu ndio alimpatia Adamu na Adamu na Eva tena kamwangusha Adamu. Ah. Ndio kwa swali kifua. Najifunga naomba. Jenda siende disonde shenji. Tuko wazi hapa. Niko garso sio wala nani. Jenda Mungu ndio Mungu sinda wala nani. Naomba Mungu naomba Mungu. Lakini na huyu dada naye. Alikuwa naomba. Alikuwa asendi mana naomba. Lakini yeye aliwaiti vanje. Ariko uyu mukobwa yarigeze kwi sasa mie sasa naomba tena Mungu. Yero jenga sedimana. Mungu nipatie fie. Nani mukobwa? Mwenye iko fresh. Mukobwa. Iko fresh. Mukobwa isu. Sawa. Mwanamjua Mungu. Mukobwa zimana. Na mwanampendeza Mungu. Yes. Sawa. Mungu nani anasikia maombi ya huyu dada? Mara haiku baba sigeshuka Mungu. Ndio ndio dada mwenye iko deverge. Akaanza ndio mukobwa ari atari su. Yes. Sasa damu itika hao zombie very good huyo Mungu uyihimana wewe wewe ndio wewe wazee unaamini ulizera kwamba yeye ndiye anakuonyesha yuko aliwe yakuelezwa mgoro ama ulimuona sasa waramuona Mungu alikuonyesha maana ramu kweli hapo ndio nikijibu sasa mimi nadhani kujibii mimi ndio nilisema mwanamke mzuri. Yes. Kwa Mungu. Sasa Mungu anafanya nionyesha huyu huyu mwenye DVG. Sawa. Na mimi sasa Mungu anasema huyo mwenye amekumbuka amekuonesha. Kwa mkopi maana ya kweli. Ukisoma Hosea. Usome ni Hosea. Huko unasikia? Unasikia kama ni 6. Hosea kicho cha 3. Mungu anamwambia imani yake wende uoe. Yake Hosea gende rongore. Ule malaya. Unanisikia? Kwa sababu katika kitu kitu ambacho kinaitwa volonté parfaite. Wala mkiro chitwa volonté parfaite. Ya Mungu. Imani. Kitu muhimu hapa. Ikinu kihambaye cha. Ni kwanza uombe. Ni wewe usende. Mungu akufunulie. Kama imani kuishurire. Alafu vinafa le contenu ya huyo mwenye mwana. Kama imani vinaweza kukulikia. Sio shida yako wewe. Sisi tunatiwa wasi mbona ni sawa. Hata wewe kwa wanadamu wako. Na wewe mungu kawe. Uko na makosa fulani. Unakosa makosa kana. Kaza. Yes. Yes. Beka kuba mwiza. Kuwa mzuri akaza kuri virginité. Unashimania kuwa vierge wala kuwa vierge. Yes. Yes. Unashimania kuwa vierge. None sinkiriye gusengera umugabo mugenyire kwishura cyane iyo mana ihishurira abajeje kwiga kubanyeshuri kandi samasomo itashia wapi aitaishaga
kusengera umugabo nubu urashobora gutangura yego rukuranye baga madam kubera iki kuko niki mukora mutima mimi nataka nimalize PhD santa ngoja mpaka huko ngoja huko utamaliza fase ya kwanza hiyo PhD yako hiyo doktora yawe ambao unaenda emo uigie emo ni fase ya ngapi ni gita gira ya pili kwa sababu saa hizi wewe haikuna mwanya si kesho unakuwa daktari edso mu daktari okay okay ah si unaruhusiwa umaze kuleta mu fase ya mbele uri ngire kugikuguru mutuka cengu ri ndiri bikini biki uri generation yacu mungu wese atangu kujana abanza kubaza ati warize ukora iki soko nimba warize na kene diplome ya akeneye kumenya eske nzonza niki na uzanike ubwo buryo mwebwe muvuga yuko umuntu atorinda gushika kugira arongoke cyane nubuye buryo umuntu abafise kugira ngo yemererwe kurongora arumvise amahistoire bavuga ko hari abantu bakundanye guhera 7e ane kuba muri iyo phase ya mbere uri kumwe n'uwo muntu mutavuga ngo mugira murongore histoire yo kumenyana au fait voilà biri permis ni cyane ngo bakubaze matrilange manini zero makarese urumva ko umaze kubrira amahitapo iyo ni to bigiye gufata basi yashe urumva ndiyamu wakati wa uchumba wakati ku masini urumva yashe urumva ni cha ni dambi sino na